Uhali gani mtazamaji, karibu. Leo acha tumwangazie huyu kinyonga aka Master of Colors. Kinyonga ni mojawapo ya jamii ya mjusi. Kwa jina la jumla wanajulikana kama reptile. Wengi wetu huwa tunafikiri anapojibadilisha rangi huwa ni mapenzi yake, ila la, tumenoa. Hizi ndizo sababu zake zinazomfanya yeye kujibadilisha rangi. Moja ikiwa hujibadilisha rangi ili kujikinga na maadui wasimwone kulingana na mazingira aliyopo. Pili, hujibadilisha rangi kulingana na hali ilivyo ya climate. Wazungu wanasema climate change. Maajabu yake sasa. Kinyonga macho yake yanaweza kuangalia sehemu mbili tofauti kwa wakati mmoja. Vile vile wanasayansi wamebaini kinyonga ndiye mjusi pekee mwenye uwezo wa kuzungusha jicho lake kwa lengo la kuongeza uoni wake hadi usawa wa nyuzi 360. Mtazamaji, acha tukome hapo. Kwa kweli mambo ni mengi kumhusu huyu kinyonga. Nikushukuru kwa muda wako. Waheri.